temeko ambalo Yesu alilizungumza ya kwamba kutakuwa na ishara kubwa, kutaonekana tetemeko. Alipokuwa anatoa unabii, anamaanisha kutakuwa na matetemeko ya kutisha yenye kuweza kuongofya katika mioyo ya watu, matetemeko ambayo yataitikisa dunia. Sio matetemeko yatatokea tu labda kwenye kijiji au mtaa ama wilaya, yatakuwepo matetemeko. Maana ya Yesu kusema ni matetemeko yanayotikisa na kuongofya kwa muda mfupi. Je, unabii huu umekwisha kutimia? Taka tuangalie historia. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaingia katika historia. Jambo la tetemeko la unabii, je, limekwisha kutimia? Na limetimia mwaka gani? Ili likuamshe, kurudi kwa Yesu kumeshakamilika muda mrefu. Sikia unabii wa tetemeko ambalo liko kwenye historia, haujawahi kutokea toka enzi za Musa, ya kwamba unabii tunaoungoja sasa, 666 itatangazwa muda sio mrefu. Nikakuambia hata katika serikali ya Tanzania tayari Misri juzi imepita nadhani miezi mitatu, kikao cha Umoja wa Mataifa ajenda, walienda kukaa kule, haijawahi kutokea. Ja, nabii wa njaa na umetimilika. Tunaona jinsi ambavyo katika historia za nchi maskini ambazo katika majangwa watu wanakufa na njaa, nchi za India watu wanakufa kwa njaa, Saudi Arabia kule watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa njaa. Njaa mahala mahala zinaonyesha kurudi kwa Yesu mara ya pili. Njaa inatesa watu. Sikiliza, takwimu zinaonyesha watu wanazidi kuongezeka. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo naponitazama na kuniangalia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu pia azidi kukubariki na kukujenga na kukupa maisha, ili kusudi tuendelee kujongea ama kusubilia uzima wa milele. Kumbuka kadri siku zinavyokwenda, mwanadamu katika ulimwengu wa leo, ulimwengu unafika mwisho, na ndivyo tunavyokaribia safari. Tunakaribia mwisho wa wakati. Mambo mbalimbali ambayo Yesu aliyatabiri yanaonekana mbele ya macho ya kila mwanadamu. Biblia inaeleza kwamba kutakuwepo na dalili mbalimbali zinazoashiria marejeo ya Yesu mara ya pili. Mimi na wewe tunapaswa kujiandaa, maana Biblia inasema msiwe kama wajinga, msiwe kama wajinga msiojua namna ya kujua majira ya kujiriwa kwenu. Bwana Yesu alikwisha kutueleza majira ya kujiriwa kwetu, majira ya kuja kwake mara ya pili katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi anatuambia, Paulo anasema tusiwe watu kama wale tuko gizani, wale ambao wako gizani. Watu wa Mungu mnaonitazama, Bwana kutuletea hii neema ya kukawia kuja katika ulimwengu ni kwa sababu kila mmoja anatakiwa kujiandaa. Na ndio maana katika madhabahu hii ya nuru katika giza, Bwana amezidi kunipatia neema ya kukukumbusha, kukuletea ujumbe wa kukuamsha kutoka katika uzingizi. Maana yake ni kwamba kila mmoja katika dunia, Yesu alikuja kufa kwa ajili yake. Anasema hapendi hata mtu mmoja apotee, bali apate kuokolewa. Kwa hiyo ndio maana unaona ya kwamba tunazidi kukuletea injili, tunakuamsha utoke katika giza. Maana kadri saa zinavyoendelea, mambo yanazidi kujifunga. Hakutakuwepo na rehema tena, hakutakuwepo na huruma tena, baada tu ya ukamilifu wa mambo ambayo
yamesalia kuyaona kwenye macho yetu. Nimekuambia harakati za mnyama, Ufunuo 17 na Ufunuo 13, nimekueleza habari zake na harakati ambazo zinaendelea katika ulimwengu. Kuinuka kwa mpinga Kristo kuko kukaribu sana. Habari ya 666 alama ya mnyama, nimekuonyesha na jinsi gani ambavyo watu ndani ya makanisa, vyuo vya Biblia, ambavyo wachungaji na mamluki pamoja na majesusi ndani ya vyuo vya Biblia vimepindisha unabii. Kwa kupindisha unabii, na wengi wameenda kumwaga sumu katika makanisa na kuambia watu yote hayo hayatawapata, watakuwa mbinguni wamesafiri. Ni uongo hali ya juu, uongo uliopindukia ili kukupumbaza usiweze kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kualike rafiki yangu, tunapoenda kujifunza somo letu la siku ya leo, jiandae kumlaki Yesu anakuja. Jiandae kumpokea. Maana leo katika ujumbe wa leo, natamani kuonyesha, kama ulikuwa unadhani mambo hayajakamilika, basi nataka kukuonyesha leo ujumbe wa leo ya kwamba Yesu anakuja. Mambo yameshaiva, mambo yamekamilika. Biblia inasema tuyachunguze sana maandiko, kama jinsi ambavyo walikuwa watu wa Beroya. Watu wa Beroya walikuwa ni wachunguzi wa maandiko. Dunia imekaa gizani, imekitupilia mbali kitabu, na zaidi kinasoma maandiko ya kawaida, kinasoma historia Yesu aliyofanya, lakini hakitaki kusoma kitabu ambacho ndicho kitabu kinachotuonyesha mwisho wa wakati. Na vitabu hivi vinaogopwa na watu wengi, na wengi wanavifasiri vitabu hivi kwa kuvitafsiri kwa matakwa yao na kutafsiri kwa akili zao. Kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli hakitafsiriwi na mwanadamu, kinatafsiriwa na Biblia yenyewe. Maana unabii ulikwisha kutabiri na fasiri zake ziko pale. Kwa hiyo mpendwa, katika siku ya leo natamani twende tukajifunze ili ni kuongeza imani tena. Kwa hiyo funika macho yako sasa, ili tupate kwenda kupata ombi. Na unapofanya hivyo kupitia namba hizo za simu, shirikiana pamoja nami sasa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunamtumikia Mungu. Kumbuka namba hizi zinazopita hapa, unaweza ukanipata kwa njia ya WhatsApp. Kwa namna ya kuwasiliana zaidi na mimi kwa njia ushauri na vitu mbalimbali, nifuate kwenye WhatsApp hapo, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Furika macho yako tupate kuomba. Farume wa wafarume, ninakushukuru kwa majira haya umenipa neema mimi na mtazamaji, tunapoenda kumega mkate uzima, kuwa pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Penzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo tamani nikuletee ujumbe ambao utakurejesha katika safari ambayo umeiacha. Hii safari ambayo tulikuwa ni wengi, lakini tayari wengi wamebaki nyuma. Katika Luka 21 mstari wa 11, Biblia inasemaje? Inasema kutakuwa matetemeko makubwa, kutakuwa na njaa, kutakuwa na njaa na magonjwa ya kutisha sehemu nyingi. Mambo ya kutisha yatatokea na mambo ya kushangaza yatatokea kutoka mbinguni ili kuwaonya watu. Ambao nisome Kiswahili cha kale. Kutakuwepo na matetemeko ya ardhi na njaa kali na magonjwa ya kuambukiza katika sehemu mbalimbali. Kutakuwa na matukio ya kutisha, ishara kuu kutoka mbinguni. Yesu anatabiri, anasema wakati alipokuwa ameketi, wakati wanafunzi wake wakashangaa mahala ambapo walikuwa wanamkuta Yesu anakaa, wakakuta Yesu hayupo, wakagundua ya kwamba wakati fulani Yesu alikuwa anaenda kukaa peke yake kwa ajili ya kutafakari, kwa ajili ya kutafakari namna gani kazi katika ulimwengu huu ataiendesha. Kwa hiyo wakagundua, ndipo wakamfuata Yesu. Angalia, mwaka 1755
katika historia ya ulimwengu, tetemeko ambalo Yesu alitabiri lilitokea. Ndio, katika mwaka 1755 hilo lilizidi matetemeko yote yaliyotangulia. Linajulikana kama tetemeko la Lisbon, lilienea Ulaya, Afrika ya Marekani. Tetemeko hilo lilisikika katika nchi za Greenland, West India, Madeira, Norway, Sweden, Uingereza na Inland. Lilienea katika umbali wa mali za mlaba milioni 4. Sikiliza mambo haya. Lilienea mali za milaba milioni 4 katika Afrika. Mtikiso wa ardhi ulikuwa wa nguvu sawa na ule wa Ulaya. Unajua, hebu sikiliza vizuri tetemeko hili lilivyokuwa na maajabu yake. Matetemeko ambayo na unabii ambao Yesu alitabiri, moja ya unabii ulikwisha kutimia. Na watu wanaweza wakadhani kwamba unabii tunaungoja, lakini baadhi ya unabii mwingi katika Mathayo 24 pale umekwisha kutimilika. Ila kwa sababu dunia iko gizani, haijui nabii hizi zimetimia lini, nyingine zinatimia lini, na nyingine tunazingoja zikoje, na tulichobakiza ni kitu gani? Sikiliza, lilienea katika umbali wa maili za mlaba milioni 4 katika Afrika. Mtikiso wa ardhi ulikuwa wa nguvu sawa na ule wa Ulaya. Sehemu kubwa ya mji wa Angeles uliharibiwa. Wimbi kuu la maji lilifurikisha maji wa Angeles uliharibiwa. Wimbi kuu la maji lilifurikisha maji ya Hispania na Afrika. Milima ya Ureno ambayo ni mikubwa ilitikisika. Sikilizwa, ilifanya nini hapa? Ilitikiswa kwa nguvu sana, hata ikawa kana kwamba inang'olewa. Mingine ilipasuka kileleni kwa ajabu. Udongo kutoka milimani ulilitiririka na kujaza mabonde. Miali ya moto ilionekana katika milima hiyo. Katika mji wa Lisbon, gulumo radi ilisikika ndani ya ardhi. Baada ya muda kidogo, mtetemo wa nguvu sana uliangamiza sehemu kubwa ya mji. Katika tetemeko hilo ambalo lilidumu muda wa dakika 6 hivi, watu 60,000 ndani ya sikilize unavyonitazama hapo. Tetemeko hili dakika hizi hapa ngapi? Sikiliza, dakika sita. Sikiliza msikilizaji, sio dakika 60. Dakika sita hivi, tena zikoza makadirio, dakika sita hivi watu 60,000 waliangamia. Tetemeko la Lisbon, unabii wa Yesu ulitimilika. Na tetemeko hilo linajulikana katika historia ya ulimwengu. Halijawahi kutokea tetemeko jingine toka matetemeko mengine yapite. Halijawahi tokea tena. Tetemeko liko kwenye historia ya ulimwengu, linaitwa tetemeko la Lisbon, ambalo lilienea mabara ya Ulaya, lilienea Ureno, lilitikisa milima, likawa linaonyesha kuing'oa milima. Tetemeko la kutisha ambalo lilisumbua ndani ya dakika sita watu wapatao watu 60,000 waliangamia. Bahari kwanza ilikuwa kana kwamba imekupwa na kuacha nchi kavu, halafu ilirudi kwa nguvu
ikagariki, ikagarikisha vitu iliinuka juu zaidi ya futi 50 kuliko kawaida yake. Ilikuwa imejaa watu, sikiliza vizuri, zaidi ya futi 50 kuliko kawaida yake. Ilikuwa imejaa watu wakiabudu. Katika hao na wachache sana walipona. Sikiliza, hofu na vilio vya watu vilizidi kiasi hata haielezeki. Maombolezo yalizidi hata inashindikana kuyaeleza. Walikimbia huku na huko katika fadhaa yao na mahangaiko ya kushangaza. Katika shida hiyo walikuwa wakilia na kusema, mwisho wa ulimwengu umekuja. Akina mama walikimbilia walikimbilia wakalia huku wamesahau watoto wao. Sikiliza, wakizikumbatia sanamu zao za kusulubishwa kwa Yesu. Wengi walikimbilia makanisani wakitafuta wongofu, lakini ilikuwa bure. Walikimbia madhabahuni wakakumbatia sanamu zao, lakini wote, mapadri na watu wengine, walifunikwa na uangamivu. Katika tetemeko hilo, watu wa Mungu, tetemeko la Lisbon ni tetemeko ambalo lilitikisa ndani ya dakika 6 unabii ukatimia. Ukiingia katika tovuti ya historia, utaandika historia ya tetemeko Lisbon, utagundua hiki kinachozungumzwa. Halijawahi kutokea tetemeko jingine. Yesu alitabiri miaka 2000 iliyopita, lakini unabii umekuja kutimilika mwaka 1000 katika mwaka limekuja kutimia katika mwaka 1755. Unabii wa Yesu ulitimilika. Unabii wa tetemeko na matetemeko mengine ambayo yalikwisha kutokea huko nyuma. Namna ya historia inaonyesha ya kwamba kulikuwa na matetemeko ya kawaida ambayo yalikuwa yanaweza kutokea labda kwenye wilaya ama kwenye mkoa, lakini tetemeko hili ambalo ndilo lilikuwa limevunja rekodi ndani ya dakika 6 lilienea bara la Ulaya, Ureno kule lilienea. Mtikisiko wa Ulaya, mtikisiko wa Ureno ulikuwa ni sawa sawa. Ndani ya dakika 6 watu 60,000 walipoteza maisha yao. Historia inaeleza ya kwamba wengi wakina mama, wakina baba na mabinti wakakimbia, wanatafuta kujiokoa, wakaenda katika makanisa ili wakapate kutafuta namna ya kujiokoa. Wengi wakakimbilia katika majumba ya ibada, wakawafuata mapadri wao ili wawaeleze namna gani ya kuweza kujiokoa. Lakini historia inaonyesha ya kwamba hakuna padri aliyeweza kumpa msaada mwenzake. Historia inaendelea kuonyesha ya kwamba wengine walikwenda waende wakakae ndani ya majumba yao ya ibada, wakaenda kukumbatia sanamu za kina Yesu, sanamu za Bikira Maria kule Ureno. Wakakimbia wakakumbatia sanamu za Bikira Maria, wakakumbatia sanamu za kina Yesu
Maana zipo imani ambazo zimeweka imani kwamba msalaba na sanamu ya Yesu inaweza kuwasaidia, lakini historia inasema hapakuwepo na msaada wa Bikira Maria ambaye wengi walikuwa wanamuomba, na leo wameacha kumuomba Bwana, wanamuomba Bikira Maria wao, kwamba wao Bikira Maria ni mama mkimbilio la wakosefu, awezaye kuwasaidia. Wakakimbilia katika sanamu hizo, wakazikumbatia, lakini hazikuweza kuwapa majibu. Bi katika historia inaeleza wakaangamia, wakina mama na watoto wakalia, wakaomboleza, vilio vikasikika. Utimilifu wa unabii wa Yesu ukatimilika mwaka 1755. Historia ya unabii wa Yesu ulitimia muda mrefu, wapendwa. Huenda hata wewe mwenyewe mahala ambapo unaponitazama unasubiria unabii wa Yesu utimilike, lakini nabii zote zimekwisha kutimia. Rafiki, nataka nikwambie, ni wewe tu ulikuwa gizani, ni wewe na wachungaji wako ambao hawawezi kukwambia ukweli. Wapo wachungaji, historia inaonyesha katika unabii pia, Biblia inatabiri watainuka manabii na wachungaji ambao watawadanganya waumini kwa masilahi yao, hawatawaambia ukweli. Wengine watainuka, watakuwa hawana namna yoyote ya kuijua Biblia, wachungaji wasiojua majira ya kujiliwa kwao. Ndiyo maana Paulo anasema msiwe kama watu wa gizani, watu wajinga, msiojua masaa na majira ya kujiliwa kwenu. Watu wa Mungu, bado nazidi kuamsha ya kwamba kila kilichotabiriwa kimekwisha kutimia. Tuisikie sauti ya Bwana kufumba na kufumbua. Mfalme wa wafalme anakuja. Nasema na watu walioko pale Tanga, nasema na watu Ulaya, pale Marekani, South Africa, Uganda, Tanzania, mahala popote pale Zambia, pale Saudi Arabia, marafiki zangu Waislamu pale, pale Kenya, sikiliza, kufumba na kufumbua. Kitu kilichobakia ni parapanda ya Bwana, na hapa mwishoni tunaona habari ya mpinga Kristo ambaye ndio atasimama, ndio unabii unaoenda kusimamisha ujio wa Yesu mara ya pili. Maana tangazo la mnyama litakaposikika katika roho ya unabii Ufunuo inasema baada ya tangazo litakapotolewa, Ufunuo 13, naye atalazimu wamwabudu mnyama yule, watakaokataa watachinjwa, watauawa. Nimekuonyesha historia ya unabii inavyoonyesha, juzi juzi hapa nimekuonyesha na ajenda za huyu mnyama kwa ajili ya kwenda kusimamisha 666 ambayo ndiyo itakayoleta mwisho wa ulimwengu. Mataifa yote yametazama kwenye hiyo ajenda ya mwisho wa ulimwengu. Umoja wa makanisa ulimwenguni yako kwenye hiyo ajenda ya 666. Umoja wa Mataifa pia unatazama ajenda hiyo, ajenda ambayo Yesu alitabiri, unabii ulitabiri. Zipo nabii nyingi, nimezidi kukumlikia ya kwamba zinatimilika, na unabii wa 666 unaweza ukasema lini? Basi nataka nikwambie, nimekuonyesha ajenda kwa vielelezo. Hata wewe mwenyewe ukiingia katika mitandao utaona hapo jinsi ambavyo mikakati, nimekuonyesha ajenda 17 za Umoja wa Mataifa ulimwenguni ambazo zinahusisha pia katika umoja wa makanisa ulimwenguni. Nimekuambia Biblia katika Ufunuo ya kwamba umoja wa makanisa ulimwenguni, ndiyo pale Biblia sema katika Ufunuo 17 inasema atalazimisha wamfanyie sanamu ya mnyama. Nikakwambia katika fasiri ya unabii, sanamu ya mnyama ni nini? Ni umoja wa makanisa ulimwenguni ambao tayari
papa kiongozi wa dini ya Kirumi ulimwenguni ambaye ndiye mnyama mwenye pembe mbili. Pembe mbili nini? Nikakwambia ni vyeo viwili vya ulimwengu alivyo navyo. Papa anatawala serikali ya kidunia, papa anatawala serikali ya kidini katika mji wa Itali. Ana vyeo viwili, manake ndiyo maana ya pembe mbili. Ni huyo mnyama ambaye ndiyo anafanya harakati ya kuunganisha dini. Nikakwambia mwaka 2014 Amerika ya Kusini, ilifanyika tayari vikao vikakaliwa kule, umoja wa makanisa ulimwenguni, dini zote zikawepo, wakafunga, wakaweka saini ya kuunganisha dini, na dini moja mpya ikazaliwa, ikazaliwa pale inayoitwa Islamic, maana yake muunganiko wa kanisa la Katoliki ama Ukristo pamoja na Uislamu, ambapo ilikuwa sio kawaida. Lakini Biblia inatabiri ya kwamba huo unabii, yule mnyama atafanya jitihada kubwa kurejesha nguvu yake, na kupitia umoja wa makanisa ulimwenguni ndipo atakuwa kama mwenyekiti, maana ndipo atakuwa yeye, ni yeye ndiyo topu. Na leo tayari pale sehemu ambapo kulikuwa na dini ya Kiislamu, wapi? Abu Zabi pale, nimekuambia ndipo wameweka makao makuu ya umoja wa makanisa ulimwenguni, ambako ndiko kulikuwa na msikiti. Ni historia ya kutisha, Muislamu pamoja na Mkristo kuungana ya kwamba wamwabudu Mungu mmoja. Hiyo haiwezi kutokea. Sikiliza ajenda ya yule mnyama alizungumza hivyo. Akili anayoitumia ni kuwaunganisha, lugha anayoitumia ni kama ya kiroho. Biblia inasema yule mnyama ni kama mfano wa mwana kondoo, maana yake anaigiza, anatumia akili kubwa. Katika Ufunuo inasema hivyo, ni mfano wa mwana kondoo, maana yake anaigiza upole, kana kwamba ni wa Yesu Kristo, anatubia tabia za Yesu ili kufanikisha harakati na mipango yake, ndiyo katika serikali za dunia amezikamata. Katika Ufunuo 17 anasema amewalevya kwa mvinyo wa mafundi wa shelati wake. Kwa nini anasema amewalevya? Wakuu wa nchi wamelevya naye, viongozi wamelevya naye. Kwa sababu gani? Tafsiri yake ni kwamba mafundisho na siasa anazozitumia, anawakamata watu, maana ana akili ya kutosha, ana uzoefu wa kutosha. Nilikwambia toka mwaka wa 400 kule alipoteza nguvu. Kwa hiyo harakati zake zinainuka kupitia taifa la Marekani ili kurejesha nguvu upya. Nimekuambia ya kwamba unabii tunaoungoja sasa, 666 itatangazwa muda sio mrefu. Nikakwambia hata katika serikali ya Tanzania tayari Misri juzi imepita nadhani miezi mitatu, kikao cha umoja wa mataifa ajenda, walienda kukaa kule pale Misri, hata rais wa Tanzania alikuwepo pale. Lakini kile kikao, mwakilishi kutoka Italy, kutoka kwa kiongozi wa ajenda hizo 17, nilikwambia alitumwa kutoka pale kwa papa Italy kuhakikisha, je, kila taifa, kila mahara, ajenda na mikakati tunayoipeleka imekwenda sawasawa. Sikiliza, Yesu alitabiri, nabii nyingi zimetimilika, kanisa liko gizani, na kwa sababu halijui nini cha kufanya. Katika tetemeko Yesu akatabiri kutakuwa na tetemeko la kutisha. Na ni kweli tumeona unabii katika historia. Mwaka 1755 unabii huu ulikwisha kutimilika. Je, unasubiri nini basi? Lakini nataka nikuonyeshe unabii mwingine ambao ulitimilika. Yesu alizungumza hapo, alizungumza habari mwezi ambao utakuwa kama damu, mwezi kama damu. Ishara hii maanake anasema kutakuwa na ishara katika anga zitakazowaonyesha watakatifu watakapoziona hizo historia na hizo ishara. Yesu anasema zitawaamsha watu wake.
Sasa kama uzioni hizo ishara, maana hakuna njia nyingine ambayo Yesu alituachia watakatifu, kwamba tukiziona hizo sisi watakatifu tuzijue. Juzi katika somo langu nilikufundisha, nikakwambia kwamba katika historia Yesu alitoa unabii wa kulilia ule mji Yerusalemu. Alipoulilia mji Yerusalemu, wengi walizani ya kwamba analilia majengo, lakini Yesu alikuwa anatoa unabii. Na moja ya unabii huo ulitimika, nilikwambia ulitimilika mwaka 70 BK, yani baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Mashambulizi ya jeshi la Kirumi yaliuzingira mji wa Yerusalemu, na maelfu na maelfu waliuawa, na ndivyo unabii ulivyotimia. Lakini watu wa Mungu walisikia sauti ndani yake. Nilikwambia katika masomo yangu, somo langu lililopita juzi kati, najua watu wengi walitazama somo hilo, lakini nataka nikuonyeshe tena unabii jinsi ambavyo umeendelea kutimia. Sikiliza vizuri, inawezekana bado unasema mambo hayatakuwepo, mambo bado hayo, tunangoja. Ngoja nikuonyeshe moja ya unabii mwingine. Yesu anasema kutakuwepo mwezi, kuna ishara katika anga, mtaona mwezi kama damu, mwezi utatiwa giza. Hebu sikiliza vizuri, katika kitabu cha historia ambacho leo nimekichukua, anasema wala giza la usiku lilikuwa silo la kawaida na la kutisha kama mchana, walakini lilikuwa mbara mwezi pevu bila kitu cha kuziba, lakini weusi ulikuwa mzito ambao kama mwanga wa mshumaa au taa ukionekana katika nyumba za jirani au mahali pengine, mahali kidogo lilionekana kama giza la Misri lisiloponyeka kwa nuru, kama kila mtu angekuwa amefunikwa na kitu kisichopenyeka kwa nuru. Hata hivyo giza lisingekamilika kwa jinsi lilivyokuwa kubwa baada ya usiku wa manane. Giza lilitoweka na mwezi mara kwanza ukaonekana kama damu. Mwaka gani? Hapa ilikuwa ni Mei 19 mwaka 1780. Unajulikana kihistoria kama siku ya giza. Tangu wakati wa Musa hakuna giza lililounganishwa na hilo lilitokea. Maelezo ya ushahidi aliyeshuhudia giza hilo ni mwangwi wa yale yaliyomo katika Yoeli, yaliyoandikwa zamani za miaka 250 kabla, nayo husema jua litageuzwa kuwa giza, mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Kusoma katika Yoeli 2 mstari wa 31. Narudia, unabii huu wa mwezi kutiwa giza ulitimia Mei 19 mwaka 1780. Sijui unangoja nini? Mwezi kutiwa giza, Yesu alitabiri akasema kutakuwa na ishara katika anga, na unabii huu umetimilika mwaka 1780, mwezi Mei 19. Unaweza ukaingia katika historia pia, uka Google, utakutana huu unajulikana kama usiku wa giza. Tangu wakati wa Musa hakuna giza lililounganishwa katika hilo. Mwaka 1780 unabii wa giza kutiwa giza, mwezi kutiwa giza ukawa umekamilika. Rafiki yangu, nataka nikwambie, sijui bado unangoja unabii gani, bado unasubiri nini? Mfalme wa wafalme anakuja, Mfalme Yesu anakuja. Unabii
nimekuja kukufunulia kila kunapokucha. Ninakuambia habari ya unabii. Hebu ngoja turudi katika fungu letu la kwanza. Katika fungu letu la kwanza katika kitabu cha Luka 21 na ule mstari, katika mstari wa 11 tulioanza nao, anasema kutakuwa na tetemeko kubwa, kutakuwa na njaa. Neno la pili, kutakuwa na njaa na magonjwa ya kutisha sehemu nyingi. Kutakuwa na njaa na magonjwa ya kutisha katika historia. Unaona jinsi ambavyo pia unabii wa njaa, Yesu anasema kutakuwa na njaa kali, haijawahi kutokea njaa. Nabii wa njaa na umetimilika. Tunaona jinsi ambavyo katika historia za nchi maskini ambazo katika majangwa watu wanakufa na njaa, nchi za India watu wanakufa kwa njaa, Saudi Arabia kule watu wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa njaa. Njaa mahala zinaonyesha kurudi kwa Yesu mara ya pili. Njaa inatesa watu. Sikiliza, takwimu zinaonyesha watu wanazidi kuongezeka kufa kwa njaa kadri siku zinavyoendelea katika mwisho wa ulimwengu huu. Watu wanazidi kufa kwa njaa. Wewe ambapo unadhani kwamba chakula kipo kwenye maisha yako unakula, wengine unahisi kwa unakula kama wewe, nataka nikwambie kuna watu wanapiga deshi. Asubuhi hawanywi chai, mchana hawanywi chai, wanakula mpaka jioni ndipo wanaweza kulala mpaka kesho tena chakula ili waweze kuendelesha maisha yao. Njaa inatesa watu. Njaa inatesa kila mahala. Watu hawana chakula. Watu hawana chakula. Wanalia kwa njaa. Unabii wa Yesu umetimilika. Na kwa sababu ya njaa, chakula ambacho ni cha kutengeneza. Ndio maana chakula ambacho kinazalishwa na shetani, chakula ambacho kimeonekana na wanasayansi ambao wamejaribu kutafiti kwa ajili ya kupambana na hili janga la njaa katika ulimwengu, wametengeneza chakula cha GMO. Chakula cha GMO ni mpango sio sahihi kwa Mungu, lakini ni chakula cha muda mfupi. Utakuta chakula cha GMO kuku wa wiki mbili. Chakula hicho ni hatari kwenye maisha ya mwanadamu. Chakula mahindi ambayo yalikuwa yanachukua, yalikuwepo mahindi mpaka ya miezi sita. Mahindi ya miezi sita miaka hiyo tunakuwa. Mahindi ya miezi sita, ya miezi mitatu ni ya kawaida. Miezi sita hapa kuwepo na mahindi ya kuanzia mwezi mmoja, ya kuanzia miezi miwili. Lakini sasa hivi kuna mahindi ya siku 30. Yanakuwa yameiva na watu wanakula. Kwa sababu gani? Sayansi imejaribu kutafuta namna gani ya kupambana na njaa. Na ndio maana imetengeneza chakula kinaitwa GMO. Ni muunganiko wa chakula, ni neno linalo conclude, na conclude chakula cha muda mfupi. Neno hili ambalo ndio jamii na wanasayansi wanalitumia kama kujumlisha chakula cha kutengeneza. Chakula kisichokuwa na baba na mama, kisichokuwa na asili. Maana yake ni chakula ambacho ni cha kutengeneza. Machungwa, nimekuambia yapo machungwa ya kutengeneza GMO, kuku wa kutengeneza, bata wa kutengeneza, samaki wa kutengeneza, mchele wa kutengeneza, kila kitu. Sababu gani? Wanaleta mapambano ya kupambana na njaa. Unabii wa Yesu umetimilika. Sikia, taka nikwambie, katika nchi kadha wa kadha, mzee mmoja ambaye alikuwa na njaa. Wale watu ambao huwa wanagawa chakula, wanaleta msaada katika nchi za Ulaya, wakaenda kupeleka msaada, huwa wanashusha msaada kupitia makopo ama vifurushi kwa kupitia ndege. Ndege ilikuwa inapaa. Mzee mmoja ambaye alikuwa anajua muda wake wa kufa umefika, njaa ya ajabu
ile ndege kutoka Marekani katika nchi hiyo, sitaki kuitaja ni nchi gani. Sasa wakati ndege inashusha, ikadondosha lile kopo la chakula chenye kukupatia nguvu kwa muda mfupi. Sasa wakati yule mzee ameliona lile kopo, hakuwa na nguvu hata ya kujivuta kusogea kuelekea kupata ule msaada, ili yale apate kupata kuendelesha maisha yake. Chajabu, alijitahidi kusogea, akajivuta kusogea kwenye lile kopo, ili yale apate kusogeza maisha. Alipojitahidi yule mzee kusogea, wakati amefika, kopo amelishika, lakini uwezo wa kulifungua ukawa ni mdogo. Nguvu za kulifungua hazikuwepo. Unajua nini kilitokea? Alikata roho pale pale. Njaa, utabiri wa Yesu unaendelea na utimilifu upo. Wana na binti za Mungu, Yesu alitabiri habari ya unabii wake ya kwamba mtaona ishara katika anga, ishara katika bahari. Nazo tumeona ajali zinaongezeka katika bahari, ajali zinaongezeka kwenye bahari, watu wanakufa katika maji, mashua zinazama, watu wanakufa kwa maji siku hadi siku. Ajali za ndege zinaongezeka, ndege ambazo watu walikuwa wanaona nadra ndege kuanguka, lakini ndege zinaanguka siku hadi siku. Ajali za mabarabarani zinazidi kuongezeka. Utabiri wa Yesu uko umeendelea kutimia miezi hadi miezi, siku hata siku, lakini makanisa yako gizani. Yanasema pokea muujiza wako, yanasema utainuliwa, yanasema utakombolewa, yanasema imekwenda imerudi, yanasema hivi na vile. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, saa inakuja. Unabii tunaungoja, tunaungoja ni unabii mmoja. Sikia, sikia, kama matetemeko yametimilika, unabii wa matetemeko umetimilika. Lakini je, unabii wa tetemeko lililo kubwa tunalolingoja ni lini basi? Katika Ufunuo 6 mstari 14, tunalingoja tetemeko lipitalo matetemeko yote katika historia yote aliyoyatamka Yesu, yaliyotimiza unabii. Lipo tetemeko kubwa ambalo linaujia ulimwengu tutakapomwona Yesu akishuka na mawingu katika Ufunuo 22. Hilo ndio tetemeko kubwa kupita matetemeko yote. Katika Ufunuo 22 anasema ya kwamba, mstari wa 12 anasema, Ufunuo 22 mstari wa 12 Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu. Tazama inasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heli wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na hao waabudu sanamu, na kila mti apendaye uongo na kuufanya. Narudia, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yeye ndiyo tetemeko litakalotetemesha dunia yote, litatetemesha falme zote, litatetemesha mataifa yenye nguvu, litatetemesha mataifa zenye silaha kubwa, zenye nyuklia zinazogopeka. Hii yeye ndiyo tetemeko, yeye ndiyo mfalme wa falme, ataitetemesha dunia. Tunangoja tetemeko ambalo litafunga historia
Yapo matetemeko aliyoyatabiri Yesu ndiyo yametikisa dunia. Yapo mambo mbayo aliyasema Yesu yametokea. Lakini tunalingoja tetemeko lishindalo matetemeko yote. Kila mmoja litamtetemesha. Aliye kabulini atalisikia tetemeko. Maana Biblia inasema watu waliokufa hawataacha kumsikia Yesu. Palapanda ikipigwa, palapanda ikilia, itasikika kila mahara. Waliokufa, Biblia inasema wataisikia sauti ya tetemeko, sauti ya mlio wa Yesu, sauti ya palapanda, sauti ya mlio, tarumbeta itapiga na tetemeko litaitikisa dunia. Makaburi yatapasuka, yatawaachia wafu. Waliokufa katika Bwana watainuka tena wapate kumlaki Yesu kwa mara ya pili. Watasimama waungane na watakatifu walio hai. Oh, sikiliza Biblia inasema walio hai hawatawatangulia waliokufa. Maana yake kwanza watafufuliwa kwanza wale waliokufa, ili waungane na walio hai wapate kumlaki Yesu mawinguni. Sikiliza, watakatifu waliokufa kwenye maji, maandiko matakatifu yanasema baada ya tetemeko, baada ya tarumbeta, baada ya palapanda ikalia katika dunia hii, waliokufa katika maji, haijalishi walikufa na ajali ya namna gani, waliofia wakaliwa na samaki, maandiko matakatifu yanasema wataisikia parapanda ya Bwana na roho zao zitanyanyuka tena. Watakuwa hai, watatoka juu ya maji, hawatazamishwa na maji tena. Biblia inasema watainuka waungane na walio hai katikati ya ardhi kavu, watakatifu watakao kuwepo siku hiyo. Maana kuna watu hawataonja mauti mpaka Yesu atakaporudi. Taka nikwambie rafiki yangu, umejiandaaje? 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 Umejiandaaje kwa ajili ya unyakuo wa Yesu? Tetemeko linakuja. Tetemeko linakuja. Ndilo litatikisa dunia yote. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 6. Ngoja nikusomee katika Ufunuo 6 mstari wa 14. Biblia inasemaje pia hapo tuone. Je, kutakuwa na tetemeko? Tuone hapo inasemaje. Mstari Ufunuo 6 na ule mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Sikiliza vizuri. Anasema mstari wa 14. Biblia inasema mbingu zitaondolewa kama ukulasa ulivyo. Mbingu zikaondolewa kama ukulasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu wa majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na mungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya mlima, wakiambia milima na miamba, tuangukie tusitiri mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Hebu sikiliza unabii huu. Sikia neno la Bwana linatuambia milima kutakuwa na matetemeko. Kutakuwa na tetemeko kuu. Na ndio maana nimekuambia habari ya matetemeko yaliyotimia, yaliyochukua ndani ya dakika 6 yakaua maelfu. Lakini tetemeko hili litakuwa ni funga kazi. Mfalme wa wafalme wakati anakuja, maandiko yanasema katika Ufunuo 6 na ule mstari wa 14 anasema mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Yaani unayoyaona hayo mawingu ambako zinatembelea ndege, mbingu zitatikiswa, zitakunjwa kama daftari, kama vile kitabu
kilivyokunjwa kama vile Biblia yako unavyoifunika. Maandiko matakatifu yanasema mbingu zitanuliwa, zitakusanywa, mawingu yatakunjwa kama ukurasa, na ndipo binasema tetemeko kubwa litatokea wakati Yesu anakuja. Tetemeko la kutisha litaitikisa milima, waovu nao watakimbia, watakimbia huku na kule, wakiangalia uso wa Bwana wanauona, wanashindwa kutazama mionzi ya utukufu wake, itakuwa inawachoma kwenye macho. Biblia inasema hivyo ya kwamba wataiambia milima, ewe milima tuangukie, tujiponye na hasira ya huyu Bwana, ya mwana kondoo mwenye haki. Maana macho yetu hatuwezi kumtazama, macho yao yatakuwa kitazama juu, macho yao yanapigwa na utukufu wa Bwana. Maana Mungu ni mtakatifu, haonani na wenye dhambi. Maana mda huo wingu ambalo huwa ameweza kujificha kule juu atalianua. Watu wanasayansi waliokuwa na kwenda kule juu wanatafuta mahala anapokaa, hawajamuona. Siku hiyo atakuja na utukufu wake, hatoshuka tena katika tumbo la mwanadamu, atashuka kama mfalme na utukufu wake, ambao katika neno lake linasema aliacha enzi akaamua kuwa mwanadamu, akazaliwa katika tumbo, akamtuma mwanae, akaja ndani ya tumbo la mwanadamu kuchukua uhalisia wa kibinadamu. Sasa ilikuwa ni sababu ili aweze kuonana na sisi, kutusaidia. Na ndio maana wanafunzi walikaa naye, wakaongea naye, akahisi kama binadamu, akalia kama mwanadamu, alisikia maumivu kama mwanadamu, akasikia njaa kama mwanadamu. Sikia nini kinatokea. Siku hiyo mbingu zitakunjwa kama ukurasa, ataonekana yeye kama yeye. Utukufu atakaokuja nao sio kama ule ambao aliyokuja nao hapa duniani, atakuja na utukufu wa babaye. Biblia inasema atakuja na utukufu wa babaye. Wenye dhambi walioikataa kweli ndipo wataomboleza, watalia, wataangamia, watasema milima tusaidie, tusaidie kutuficha, tuponde. Maandiko matakatifu yanasema hata ile milima itawakimbia. Soma vizuri hapo, milima itaondoshwa, itanyanyuka, itaenda mahara ili tafute kujificha. Itawaambia hakuna cha kufa leo. Wengine watatafuta vitu vyenye ncha kali, wanatafuta namna ya kujichoma ili kusudi wasiuone uso wa Bwana. Unajua watajichoma, halafu hakuna kitu kitakachowaua siku hiyo, kitakuwa ni kilio na kusaga meno. Na ndipo hukumu ya watu waliokataa kumpokea Yesu, watalia na kuomboleza. Rafiki yangu, tetemeko kubwa linakuja. Ninaitabiria Tanzania na kuiambia Tanzania, ninarudia tena unabii huu kusema na Tanzania yangu, Watanzania na Mama Samia na viongozi wote na wabunge, tetemeko linakuja. Turejee katika utakatifu. Viongozi wa serikali, turejee katika utakatifu. Pale Kenya, turejee katika utakatifu. Mataifa ya Ulaya, turejee katika utakatifu. Tetemeko litashuka, litaiponda dunia. Ukisoma katika Ufunuo 12, lilionekana jiwe, likaonekana jiwe. Katika unabii linasema jiwe likaenda kuigonga ile sanamu, sanamu ambayo ni ya Nebukadneza, sanamu kwenye miguu yake kulikuwa na udongo na chuma. Sikiliza vizuri, ambapo likaonekana jiwe ambalo lilikuja kuigonga ile sanamu, sanamu ambayo ilikuwa inaashiria mwisho wa dunia. Sasa lile jiwe likaja kuigonga, Biblia inasema ni jiwe ambalo halikuchongwa kwa mkono wa mwanadamu, likaipasua ile sanamu. Ilikuwa inamaanisha nini? Likaisambaratisha sanamu. Maana yake lilipoisambaratisha ndipo likaenda lile jiwe likaenda kutua. Lilipotua lile jiwe likaenda kusimika, likawa mlima mkubwa. Unabii unasema tafsiri yake katika ile ndoto aliyokuwa anaitafsiri Danieli katika ile sanamu ya Nebukadneza, maana yake chini, baada ya kuwa amemtafsiria, kukaja kutokea lile jiwe. Sasa sikiliza, jiwe tafsiri yake ni Yesu anayekuja kuipiga dunia
na kuisambaratisha. Na sasa tuko katika utawala gani? Katika ile sanamu unabii, sanamu tuko utawala wa chini. Udongo, miguu, kuna chuma, ile sanamu kuna chuma na udongo. Biblia inasema udongo na chuma hautaweza kuchangamana. Maana yake ni kwamba dunia itajaribu kujichanganya, lakini haitaweza kujichanganya. Haitaweza kushikamana. Kwa nini? Umoja unajaribu kutafuta amani za mataifa, lakini haiwezekani. Ndio maana yake pale. Mpendo, nataka nikwambie, jiwe linakuja, nitaiponda dunia. Jiwe linakuja, nitaiponda dunia. Umejiandaaje katika pambano hili? Umejiandaaje? Au na wewe umerudi nyuma? Au na wewe umesharudi nyuma? Nikualike rafiki yangu, jiponye na hasira ya Bwana inayokuja. Tetemeko linakuja kuliko matetemeko yote yaliyotimia. Tetemeko la Yesu Kristo. Usije ukaomba milima ikuponde. Muda umepewa ni wa kujiponya. Muda umepewa ni wa kumkimbilia Yesu. Muda umepewa ni wa kujiokoa wewe na watoto wako, wewe na familia yako. Masaa yaliyopo ndio ya kumtafuta Yesu kuliko kawaida. Nikuite wewe uliyerudi nyuma, njoo kwa Yesu sasa. Mpokee Yesu mahali ulipo. Funika macho yako sasa, nipate kuomba pamoja na wewe. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umenisikilizisha sauti yako kupitia mtumishi wako. Ee Yesu, ninakupokea wewe sasa. Kuanzia leo niwe wako tena. Nimerudi nyuma katika safari ya kuja kwako kwa sababu ya changamoto za ulimwengu huu. Ee Yesu, unisamehe makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, Yesu, uwe pamoja nami. Ninakuandama, uwe pamoja nami. Karibu ndani yangu, kwenye moyo wangu, kwenye biashara zangu. Nitakutumikia, nitakusubiri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki rafiki yangu. Tayari Bwana yuko na wewe. Usimwache Yesu, maana tetemeko linakuja, litaipiga dunia. Namba za simu unazoziona hizi ndizo ambazo tuunganishe mimi na wewe, tukaifanye kazi kabla parapanda ijaje. Roho ya unabii inasema tufanye kazi kwa bidii sana kama Yesu hatokuja. Lakini pia tufanye kazi pia, lakini tuombe sana, tujifunze sana, tumtafute Mungu sana kama Yesu anakuja masaa yajayo mawili mbele. Mtafute Mungu sasa. Tumia namba za simu hizi tukapate kwenda kumlaki Yesu Kristo. Tumtumikie kabla yeye ajaje. Tunahitaji milioni 16 ziweze kusaidia kununua vitendea kazi. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Asante sana.